Praise God, my brothers and sisters. This is the day that the Lord has made for us to rejoice and be glad in it. I'm happy to meet you once more again, because it is by God's grace that you are here there to listen to the Word of God. May God bless you so much as you are ready this hour to listen to this wonderful Word of God. May God bless you as you also take time to welcome your friends to listen and share this Word together. I know that you are going to be blessed. Last week we learned more about how to cultivate our fellowships strong, and we learned 9 characteristics of biblical fellowship, and that was authenticity, mutuality, sympathy, mercy, honesty, humility, courtesy, confidentiality, and frequency. That is what we learned last week, but this week we are now going to another topic about how to please God with our lives. How can we be able to please God with our lives? As we continue with this message, as we start this message, I believe that you are there where you are, that you are going to welcome your friend, your sister, your brother, so that we can be able to share together the Word of God. May God bless you so much. This is LFT, Living Faith Tabernacle. Living Faith Tabernacle, we are situated at Kashororo, near Kashororo Health Center. Kashororo as in Juja, Kiambu County. When you come, or when you live here in Juja, you come near Kashororo Health Center, Titanic Kinyosi, you get where we are situated. We are at a church as Living Faith Tabernacle. We preach the gospel, the true gospel of Jesus Christ. We believe Jesus Christ came in a human form and lived with us and died on the cross because of our sins. And that is what we believe, and that is what we preach, our Lord Jesus Christ. So I believe wherever you are ready to listen to this wonderful Word of God, and you are going to be blessed this day. Other services that we do in Living Faith Tabernacle, our main services, we operate on Sundays as from Saturday 2 to 1 p.m. You are all welcome. We also come on Tuesday, Wednesday, Thursday, and Saturday for morning glory from 5 a.m. in the morning to 7 a.m. in the morning. Come, if you live here in Juja, come and worship with us. Come and start your day with praising and worshiping our God. Come and start your day in the presence of God early in the morning. Glory, glory be to our Lord. Also, we have our lunch hour in midweek on Wednesday, starting from 1 p.m. to 2 p.m. in the afternoon every Wednesday. Come and share with us the Word of God. Come and we shall be happy together with you in the presence of God. And also this week on Friday, this coming Friday, we have our Kesha, Praise and Worship Kesha, whereby we shall start at 9 p.m. in the evening until morning. Come and share with us. Come and Kesha with us on Friday. We shall be happy when you are going to join us. Wherever you are, join us. We are also going to be live on LFT, Radio Life. You can join us on Facebook. You can join us even on Twitter and other sources. So you are all welcome. Thank you very much. Let us go to our message of today.
how we can be able to please our God with our lives, pleasing God with our life. How can you be able to please God with your life? I start by saying this. This morning, as you wake up this morning, what have you done? Is there anything that you can remember you have done that can be able to please God? As you waked up this morning, how did you start your day this day? You started your day in which style? Did you start your day by pleasing your God? Did you start your day in a way that can please God? Did you remember that God is number one in your life? Are your actions course in line with God? How is your relationship with your neighbors, with your family? Are you really pleasing God with everything that you do? That is why my message says, please God with your life. How can we be able to please God with our lives? As we continue with this message, I know that as we come to the end, you will be able to understand and you will be able to please God with your life. Let us pray. My Father and my God, in Jesus' name, I thank you, O God, this day, for you have made this day to be a great and wonderful day. As my viewers, my listeners, listen to this wonderful word that you have put in me, I pray, O God, for more understanding. I pray, O God, that may your Holy Spirit intervene. I still listen to this message, that this message will transform them, will change their lives, they will be strong, and some will get healed through this word, O God. God, intervene and let your presence be all over to whom and whoever that is listening to this wonderful word of God. In Jesus' name I pray and believe. Amen. Thank you. Welcome. We are going to start by reading in the book of Genesis 5:21-24. In the book of Genesis 5:21-24, the Bible says that when Enoch had lived 65 years, he became the father of Methuselah. After he became the father of Methuselah, Enoch walked faithfully with God 300 years and had other sons and daughters. Altogether, Enoch lived a total of 365 years. Enoch walked faithfully with God. Then he was no more because God took him away. That is all with Noah. Noah walked faithfully with God and God took him away. Enoch was no more. And that is why my message says that we need to please our God with our lives. As we have read, you see here that Enoch pleased God. And when you read more about Enoch in the book of Jude, from chapter 1, verse 14 and 15, you will find that Jude, a brother of James, also known as a half-brother to Jesus, also confirms to us that Enoch was the seventh from Adam and he was a prophet. So Enoch was a prophet. He lived for 365 years. Only 65 that he lived as he started, and all 300 years Enoch pleased God. And Enoch was a prophet of God. He saw the vision of the Lord is coming with thousands of his saints. Enoch walked faithfully with God. Then he was no more because he took him away. God took Enoch away because Enoch was faithful to God. So when you are faithful to God, God will recognize you. God will touch your life. We will walk with God. God will take you into himself and you will walk in line with God. So in order for us to please God with our lives, we need to have faith the way Enoch was. Enoch walked faithful with God. Then he was no more because God took him away.
as Jude, the brother of James, confirms to us that Enoch lived a life that pleased God. When you go in the book of Hebrews, chapter 11, in verse 5, the Bible tells us that by faith Enoch was translated that he should not see that. Enoch was translated that he should not see that. Why? Because Enoch was faithful to God. And he was not found because Enoch had translated, because God had translated Enoch. For before his translation, he had this testimony that he pleased God. Enoch had a testimony that he pleased God, and to God translated him. Enoch was caught up to heaven alive. He was caught up to heaven alive. Enoch did not see death and never died. Enoch never died. Enoch was faithful to our God, and that is why Enoch never died. God took him away. The Bible says that before his translation into heaven, he had a testimony that he pleased God. Do you have any testimony that you have pleased God? Is your life pleases God? When you wake up in the morning to your family, do you please your God with your family, your neighbors? How are your relationship with your neighbors? What does the Bible says? According to your neighbors, according to your enemies, when they come against you, what does the Bible say? What are you supposed to behave? What are you supposed to behave to your enemies? What are you supposed to behave when someone has offended you? What does the Bible say? What do you do to your enemies? What do you do to your friends? What do you do to those who are in need? Do you do what the Bible says? Do you do exactly what the Word of God says? You can only please God when you do what the Word of God says. Not just to hear what the Word of God says, but to do what the Word of God says you have to do. So in a way that we can be able to please our Maker with our lives is to have faith in Him and to do what the Word says us to do, what the Bible directs us to do. But we are not supposed just to hear what the Bible says. How do you please God then? The way to please God is walking by faith. For the Bible says, without faith, it is impossible to please God. The Bible says that it is impossible to please God without faith. So we need to please our God with our faith. Now, when you read in the book of Hebrews, chapter 11, verse 6, it says so, that it is impossible to please God without faith. It is not easy. How can you be able to please God without faith? Your faith is the main that you can be able to please God. Abraham pleased God with faith. When we believe in Abraham, the father of all nations, pleased God with faith. Abraham of all the faith that he believed in God, even when he had no son, he had no child. And God promised that you will be the father of all nations. And Abraham believed. Abraham, the father of great nation, father of great faith, he pleased God. We can please God when we have faith in Him. And when you have faith in God, you will be able to do what the Bible says, what the Word of God says. Because you have faith in God, you will follow what the Bible says, and you will do what the Bible says. And without doing that, you cannot be able to please God with your life. It will be impossible for you to please God with your life without doing what the Bible says. You can tell the day whether you are pleasing the Lord or not. The question you can answer is, are you walking by faith or by sensory perceptions? Sensory perceptions meaning the physical senses. Thomas's faith, the way Thomas said, the way Thomas behaved when he saw that Jesus has been resurrected. He said, I have lasimanishike sile alama. Do you live by faith or by sensory perceptions? We need to live by faith. When you read in the book of, let us read in the book of James 1, 22 to 26.
James 1:22-26. Do not merely listen to the word and so deceive yourself. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forgets what he looks like. But whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, not forgetting what they have heard, but doing it, they will be blessed in what they do. Now here, the faith is acting on the word. It is doing God's word. Look how Enoch did. Enoch knew he pleased God because he was a doer of the word. Be a doer of the word. Do what the Bible says. Do what the word of God says. Don't just be the hearer of the word. When you become the hearer of the word, Bible says that you will be just like someone who looks in that mirror. And you look in that mirror, you see your figure the way you look like. But when you go away, you forget about how you look like. Because when you are in that mirror, you see exactly the figure how you look like. But now when you go away from that mirror is, where that mirror is, you'll be able to forget how you look like. So when you hear the word of God and you don't do what the Bible says, what the word says, you become just like someone who is in that mirror. That when at that time you're looking into that mirror, when you go away from that mirror, you forget the way you look like. So we need to do what the Bible says. We need to do what the word of God says. The Bible says in the book of John 14:15, if you love me, keep my commands, that Jesus Christ said. If you love me, keep my commands. So when you love God, keep the commands of God. How can you be able to keep the commands of God? As you listen to the word of God, do what the word of God says. Do what exactly what the Bible says. So you cannot just be the hearer of the word. You love to hear the word. You love to go where gatherings people says about the word of God. And you hear, you enjoy, you shout, you become happy. But when you go away, you don't do what the Bible says. You do on the other flip side. You do contrary to the word of God. You need to do what the Bible says, what the word of God says. And that is the great faith that you can have. And that is what Enoch did. Enoch did exactly what the word of God said. And that is why Enoch pleased God. That God took him away. That Enoch did not see death. So we need to please our God with our faith. And by that faith, to show that we have that faith in God, we need to do exactly what the Bible says. What the word of God says. The word of God says, do not steal, then do not steal. Do not commit adultery. Do not commit adultery, because the Bible says, do not commit adultery. The Bible says, love one another, then love one another. Show that love to one another. The Bible says that give to those who are in need. When you have, then give to those who are in need. When you do so, it means you have faith in God. You love God. You do what the Bible says. And that is why I'm talking about we need to please our God with our lives. The only way we can be able to please our God with our lives is to do what the Bible says, what the word of God says. And the Bible says in the book of John 15, if you love me, keep my commands. That is Jesus Christ who said, if you love me, keep my commands. If you love someone, you say that you love your dad, you love your mom, you need to listen to what your dad says. Because you cannot say that you love your mom, you love your dad, you love someone, and yet you don't follow the instructions of that someone that you love. So if you say you love God, follow the commands of God. And if you don't follow that command of God, it means you have no love. There is no love in you. And that is why Jesus said that if you love me, follow my commands. We need to follow what the Bible says. We need to follow what the word of God says. And that is why Jesus said so, that if you love me,
follow my commands. The way to show that you love God is by doing His word. Is by doing His word, not to hear His word, but do what the Bible says, do what the word of God says. And faith works by love. Faith works by love. Faith works by love. When you, as we have read in the book of James 1:22, the Bible says that don't merely listen to the word and deceive yourself, but do what it says. So we need to do what the Bible says. We need to do what the word of God says, but not just to be and to be listeners of the word and become like someone who is just looking at a mirror and goes away and forgets everything. Exactly. When you come in on a Sunday service, when you listen to that sermon, make sure that you do what the Bible says. Make sure that you do what you shared on a Sunday. As you are now listening to this word of God, do exactly what the Bible says, and you will be able to please our God. You will be able to please your God. You will be able to please your God with your life. You will be able to please your God with everything that you do. Just listen to the word of God and do what the word of God says. Not just to listen and go away. Not just to listen and say amen, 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 and be happy and go away with it. But to do what the Bible says. And that is the only way you can be able to please God with your life. To please God with your life is to have faith in God. Because the Bible says that faith without love is dead. Faith without action is dead. So we need to act to the word of God. And to act to the word of God is to do what the Bible says. To do what the word of God says. And that is the only way we can be able to please our God. As we can also read in the book of Colossians 1:10. Colossians 1:10. Colossians 1:10. The Bible says, so that you may live a life worthy of the Lord and please Him in every way, bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God. Faith is acting. And this is fulfilled in your life as you live every day by faith. As we have seen in the book of Colossians, that you can be able to fulfill in your life as you live every day by faith. When you live by faith, you can be able to please your God. We can only be able to please our God with our faith. And that faith is by doing what the Bible says, what the word of God says. As we have said earlier, that you can only be able to please your God when you do what the Bible says. That as we have learned about Enoch, that Enoch pleased God because Enoch did everything what God said. So we can only be able to please our God when we do exactly what the Bible says. When you read in the book of Romans chapter 1 and verse 17, it says, for the just shall live by faith. So we can be able to live by faith for the justice. Hallelujah. When you also read in the book of 2 Corinthians 5:7, says that, for we live by faith, not by sight. Or also Galatians 3:11, clearly no one who relies on the law is justified before God, because the righteous will live by faith. So we need to live by faith. And to live by faith is to do what the Bible says. That is the only way we can be able to please our God. There is no another way you can be able. If the Bible says this, do what exactly what the Bible says. Don't just be like that someone who comes to touch mirror and see his mirror, and after that he forgets how He looks like. So we are not supposed to be the listeners of the word, but we need to be the doers of the word. We need to do what the Bible says. We need to do what the word of God says. And that is the only way we can be able to please our God. And you know that you are going to be blessed. Hivyo ndivyo ninavyo maanisha, mpendeze Mungu na maisha yako. Na unavyo mpendeza Mungu na maisha yako, basi
Mungu atapendezwa na wewe kuhakikisha ya kwamba kila siku, kila uchao na kila wakati na kila kitu unachokifanya unampendeza Mungu. Unaweza kumpendeza Mungu kwa kutimiza wajibu wake. Kutimiza wajibu wa Mwenyezi Mungu hauwezi tenda tu kwa mawazo yako, bali ni kwa kutenda kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mwenyezi Mungu kupitia kwa neno lake. Kwa hivyo unavyosoma neno la Mwenyezi Mungu, unavyosikiza neno la Mwenyezi Mungu, ni vyema kutenda kulingana na neno la Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo tu ndivyo unaweza ukampendeza Mungu na maisha yako. Sisi venye tumesoma katika kitabu cha Wakolosai 1:10 ya kwamba mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mukipendeza kabisa, mukisaa matunda kwa kila kazi njema. Mukisaa matunda kwa kila kazi njema. Hivyo hivyo ndivyo tu mnaweza pendeza Mwenyezi Mungu. Tumesoma vile vile katika kitabu cha Warumi 1:17 ya kwamba kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo hivyo ndivyo tunaweza tu tukampendeza Mwenyezi Mungu kwa njia ya imani na kwa njia ya haki. Vile vile katika 2 Corinthians 5:7 inamaanisha nini? Maana twendeni kwa imani si kwa kuona. Twendeni kwa imani si kwa kuona. That is 2 Corinthians, yani Wakorintho 2:5-7 inasema ya kwamba twendeni kwa imani si kwa kuona. Kwa kuona jinsi vyenye Thomasi mfuasi wa Yesu alivyosema ya kwamba lazima akaone alama alizotungwa Kristo kule msalabani, ndiposa aweze kuamini ufufuo wake Yesu Kristo. Basi tusinende katika kwa kuona, bali twende kwa imani. Hivyo hivyo kwenda katika imani na kutembea katika imani, na matendo yetu kutenda katika imani, tukiwa tunaamini Mwenyezi Mungu, tukiwa tunaangazia kwake Yesu Kristo kwa imani yetu yote, kwa mawazo yetu yote, basi tutampendeza Mungu katika hali hiyo. Kwa hivyo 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 ndivyo 2 Corinthians inatuambia kwamba maana twendeni kwa imani si kwa kuona, si kwa kuona tu. Kwa hivyo vile vile unavyosoma katika kitabu cha Wagalatia 3:11 inayokuambia kwamba ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele ya Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo ndiposa tukaweze kumfurahisha Mungu, hapa tunaona ya kwamba ni tuishi kwa imani, tuishi kwa sababu, tusiishi kwa sababu ya sheria, bali tuishi kwa imani ya Mwenyezi Mungu, basi hapo utahesabiwa haki. Hivyo ndivyo tunastahili ama tunapaswa kumpendeza Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Hebrews venye tumesoma katika lugha ya kimombo ni kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunaweza kumpendeza Mungu tukiwa na imani kwake kwa kila jambo tufanyalo, na tunaamini ya kwamba wale wote wamtafutao Bwana yeye huwapa thawabu kwa wale tu ambao wanamtafuta. Kwa hivyo ukimtafuta Mungu kwa imani na kwa mawazo yako yote, basi ujue ya kwamba Mungu atakupa thawabu. Ujue ya kwamba kunalo jambo ambalo Mungu atakutendea. Kwa hivyo inafaa tumpendeze Mungu kwa imani kwake Yesu. Na kwa imani hivyo hivyo ndivyo tumesoma ya kwamba inapaswa tuyatende yale ambayo tunayasoma na kutokana na neno la Mwenyezi Mungu. Tuyatende hivyo hivyo jinsi neno la Mwenyezi Mungu linasema. Hivyo hivyo Hebrews anatuambia katika 11:5 ya kwamba kwa imani Henoko, ambaye tumesoma sana siku ya leo, alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhutiwa kwamba amempendeza Mungu. Kwa hivyo inatupaswa hivyo hivyo Enoku jinsi alivyompendeza Mungu. Vile vile ujiulize kila asubuhi uamkavyo
Jioni uendavyo kwako kulala, je, matendo yako yamempendeza Mungu? Je, umetenda yale neno la Mwenyezi Mungu linasema? Je, kunayo mambo ambayo umeyapitia ama umeyafanya ambayo hayampendeze Mungu? Je, umefanya nini baada ya kukundua ya kwamba mambo ambayo umeyafanya hayampendeze Mungu? Je, umehakikisha ya kwamba jirani wako yu salama nawe? Je, umeona ya kwamba hata yule aliyekukosea umeweza kumsamehe? Je, umehakikisha ya kwamba wakati ulikuwa na kitu cha kukula, kuna jirani ambaye hakuwa na chakula umempa akala? Je, mambo yako na matendo yako yanampendeza Mungu? Jinsi huyu Enoko alimpendeza Mungu mpaka Mungu akahakikisha ya kwamba Enoko hachaonja kifo, lakini alimchukua mwenyewe akaenda naye akiwa hai. Je, siku hii unaweza kuwa matendo yako yamempendeza Mungu? Mungu amenena nini siku ya leo ulivyoamka? Ni nini ambacho umefanyia Mwenyezi Mungu ambacho unajua ya kwamba umefanya kulingana na neno lake? Ukisoma vile vile katika Yakobo 1:22-24, lakini kueni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Basi ilipaswa tukue watendaji wa neno wala si wasikilizaji tu. Hivyo ndivyo Yakobo anatuambia katika kitabu chake ya kwamba basi na tuweze kukua watendaji wa neno, lakini tusiwe wasikilizaji tu, hadi mkitanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa msikiaji tu wa neno wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Unavyojiangalia katika kioo, unajiona uso wako sawa sawa, unaona jinsi unavyofanana, unaona jinsi wewe ulivyo mweupe, unajiona jinsi unavyopendeza, unajiona jinsi ulivyo katika umbo lako, unajiona jinsi ulivyo mwembamba, unajiona jinsi ulivyo mnono, unajiona jinsi ulivyo. Lakini unavyonenda mbali mbali na hiyo kioo tena, utasahau hapo hapo jinsi ulivyokuwa unafanana, maana utanenda zako. Kwa hivyo basi, hivyo hivyo ndivyo Yakobo anatuambia ya kwamba basi tuwe watendaji wa neno wala tusiwe wasikilizaji tu, kwa sababu msikilizaji usikiza na kuenda kusahau, lakini ukiyatenda kulingana na neno la Mwenyezi Mungu na jinsi venye umesikia, basi hiyo ndiyo imani tosha ambayo unaweza fanya ukaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Maana ujiangalia kisha akaenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Kwa hivyo hatupasi kuwa kama yule ambaye anayejiangalia kwa kioo na kuenda zake na kuweza kusahau, bali inafaa tuwe tunasikiza neno na kuhakikisha ya kwamba tunatenda kulingana na neno la Mwenyezi Mungu, jinsi venye tumesikia na kuweza kusikia, tuyatende kulingana na venye Mungu wetu wa juu mbinguni ananena. Kwa hivyo haleluya, najua ya kwamba umeweza kubarikiwa siku ya leo kwa ajili ya neno hili, na najua kwamba Mungu ataweza kukubariki unavyoendelea kutenda yale ambayo umeyasikia kutoka kwa neno la Mwenyezi Mungu. Na neno la Mwenyezi Mungu halitoki mahali kwingine, ijapokuwa linatoka katika maandiko matakatifu. Na vile vile uhakikishe ya kwamba neno ambalo unasikiza kutoka kwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Maana manabii kwa sasa wamejitokeza wengi, wanatumia neno la Mwenyezi Mungu kwa ajili ya manufaa kwao. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alivyoingia katika hekalu, akapata ya kwamba kuna watu wameanza kufanya biashara katika nyumba ya baba yake. Aliweza kukasirika na kuweza kupatulisha hizo meza na kusema ya kwamba nyumba ya baba yake si nyumba ya wanyang'anyi, bali ni nyumba ya sala. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba wewe maisha yako ni maisha ya sala na kumtegemea Mungu na kuyafanya yale mambo ambayo yanampendeza Mungu, wala usifanye hekalu la Mwenyezi Mungu likaweze kuwa la kunyang'anya. Kwa hivyo ni vyema ndugu yangu na dada yangu ambao mmenisikia
kutusikiza siku hii ni kwamba mkaweze kumpendeza Mungu kwa matendo yenu, na kwa matendo yenu ni kuhakikisha ya kwamba unatimiza wajibu, na kutimiza wajibu ni kwa kusikiza neno la Mwenyezi Mungu, na baada ya kusikiza ni kuhakikisha ya kwamba unatenda kulingana na neno la Mwenyezi Mungu, jinsi venye Enoko alivyokuwa amemfurahisha na kumpendeza Mungu. Basi hivyo hivyo ndivyo inatupasa sisi kama Wakristo tuhakikishe ya kwamba kila ujao tunayatenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hekalu la Mwenyezi Mungu ni wewe ambaye uko hapo wanitazama, kwa sababu siku ile ambayo ulikata kauli na kusema ya kwamba kuanzia leo wewe umeokoka, Kristo Yesu ni Bwana, ukamkubali akaweza kuingia katika maisha yako, basi kumbuka ya kwamba ndani yako kunaye Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wewe ni hekalu, ndani yako kuna Roho wa Mungu. Hakikisha ya kwamba nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala, wala si nyumba ya wanyang'anyi, si nyumba ya wakora, si nyumba ya vitina, si nyumba ya wizi, bali ni nyumba ya sala, ni nyumba ambayo inatenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ataweza kukubali bariki katika njia hiyo, maana utampendeza Mungu, naye Mungu atakubariki kwa kila kinywa ambacho amenena na kila baraka ambayo imenenwa katika Biblia takatifu hii. Basi hizo baraka sitaweza kukufuata wewe, maana amesema ya kwamba fadhili na rehema na neema zake zitakufuata. Basi unavyotenda kulingana na neno la Mwenyezi Mungu, basi ujue ya kwamba baraka zake zitakufuata siku zote za maisha yako. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana siku ya leo kwa neno lako, maana neno hili e Bwana nimelitoa kwako, na umeweza Bwana kuniwezesha kulinena hili neno kwa wapendwa ambao wamenisikiliza, nami nanena baraka juu yao ya kwamba wanavyosikiza neno hili, basi wakuwe watendaji wa neno hili, wasiwe wasikilizaji tu, bali Bwana wakayatende yote kwa mapenzi yako na kwa kukupendeza, na kuhakikisha ya kwamba wanatimiza wajibu wako. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen.